Ni kwa nini tunanyang'anywa haki yetu? Kwa sababu ilikuwa ni kura ya uchaguzi, tulifanya uamuzi wa watu. Na imekuwaje uamuzi kama huu umekuja kwa mahakama? Uchaguzi wa Migori constituency, Suna West constituency, imekuja kwa mahakama ya Nairobi. Yani mahakama ndiyo ilifanyia uchaguzi. Tunashtumu hao walioingilia kuzungusha Obiero hapa kwenye county. Tunasikia mmoja wapo ni UNET Mohamed kutoka Migori, Suna East. Ya nini mjumbe wa Suna East yaingilie mambo ya Suna West? Anaingilia kama nani?